Kanonga langa cheni. Tiga mulai kena losong gay. Ni Alexander Kilonzo Moti, mfanyi biashara mwana boda boda wa Kangundo Mwara Road. Ile kitu imetokea this moment venye tunaongea imetushtua, sababu mtu wa boda boda anaendesha boda boda, mtu wa roli anamfinyilia kwa mtaru, anaumia. Na shida hiyo mtaru iko katikati ya rodi na hakuna action inachukuliwa. Tangu lini ama lini hiyo mtaru imekuwa hapa? For many years, many days, many weeks, many months, na sisi tuko hapa tunaumia. Alafu sasa mtu wa boda boda analaumiwa, mwenye roli ashughuliki. Na sisi hapa tunasema hatutaki roli kubwa. Ingekuwa ni makaa, ingekuwa imechukuliwa hiyo roli ipelekwa huko. Ingekuwa inabeba ile pombe alamu inakataliwa, ingekuwa ishaenda. Hakuna action inachukuliwa. Tuko hapa, hakuna kitu inaendelea. Mama amepotea, bibi ya mtoto amepotea, familia mzima sasa imebaki mzee peke yake. Imagine ingekuwa ni wewe mwenye aushughuliki na mambo kama hii. Ingekuwa aibu. Na kwa sisi tunaumia na hatutaki kuumia tena. Kuanzia kesho hatutaki hii barabara ikiendelea kukaa hivi, na roli kubwa hatutaki kwa hii barabara. Roli ni roli ya mguu kumi, imebeba mawe. Sisi hatuna shida na roli kupita kama imebeba. Ile shida iko roli inapita na uanga aitambui mtu wa boda boda. Hata kuna gari zingine kando na roli asitambui mtu wa boda boda. Na sisi wana boda boda tukichukua action, tuseme for example imenifinyilia kwa mtaru, nianguke alafu nipigie wenzangu simu, huyo mtu anakimbia na anaenda. Sasa hiyo ndio ile action. Roli ni ile mguu kumi alafu imevuta kanini nyingine hapo nyuma. Nasikia wanaita kasao ama ni troli kitu ya aina hiyo. Sasa kitu kama hiyo, maybe mahali kama hapa kwa kona. Ndio sasa ikifika hapo, sababu ni mrefu. Mtu wa boda boda ama mtu hata wa gari dogo anakosa mahali ya kuenda. Alafu barabara ndio mbaya. Si ati gari hezi tembea, lakini barabara ni mbaya, inabidi sasa akanyange mahali pako poa na ni kwa mtu wa boda ama wrong side. Mimi ni Dennis Zakayo. Nilikuwa mfanyabiashara wa boda boda kwa hii road miaka mingi. Ile accident nimepata hapa imenishtua moyo. Si kitu ya kawaida, ni mara karibu ya nne hii barabara huu mwaka. Barabara imekuwa mbaya, tunalia barabara kila wakati, hatuoni mambo inafanyika. Ya leo ndio imeshtua watu kabisa. Mtoto anatoka shule, ako na mamake.
wameishia hapa hapa. So ni accident ya lori, kuna kona. Ile kitu ime happen. Sijui shida ni mtu wa lori, ni mtu wa pikipiki, lakini kwa madriver wote, either akuwa wa pikipiki, akuwa ni wa lori, wachukue hatua wanga, wachukue hatua zile za barabara kabisa. Na ikuwe ni funzo kutoka kwa leo. Wale wanaoshughulika na mabarabara, waangalie barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala ni mbaya, mbaya tena sana. Pengine hii malori refrefu kutembea mwendo usiku inatarisha maisha yenu? Inatarisha kabisa, sababu madriver wengine anakuanga washachoka mchana yote usiku. Na akipata mtu wa boda boda anaona ni kama tu ni kisiju ya tutasema si ni kama hafai kuwa kwa barabara. Haya ni kwa majina naitwa Dennis Motoa. Mimi mtashaji wa boda boda hapa Kangundo. Na ile kitu imefanyika leo tumeudhika sana. Kuwa mwalimu wa Kangundo school na mtoto wake wamepotesha maisha. Na si ati kupenda kwake ni barabara mbovu. Na kuna viongozi tulichagua. Atuonaki faida yao. Ile kitu inatuudhi sana kama waendeshaji wa bodaboda. Ni hao watu wa mangari. Hii barabara ni mbovu. Jana tulipoteza mwingine pale hivi mbele. Wakati unapita, huyo mtu anakutupia ngari. Anaepa shimo. Atambui kama wewe ni binadamu na unatembea na barabara. Ile kitu tunawaonya na tuambie tena. Kitu ikiape na hapa hivyo tena, sisi hatutakuwa na otherwise. Aidha hii barabara isipotengenezwa, gari kigoga mtu tutakuwa tunaichoma. Ile kitu ingine tunasema, Wavinya Ndeti alituambia akikuja huku lastly atatengeneza hii barabara. Tunamwambia hii barabara tulimpigia kura, aangalie hii barabara. Ile kitu ingine ni kwa Mheshimiwa Fabian. Watu wake wanaendelea na kupungua Kangundo juu yake. Na hako na serikali kuu hapo. Mwambie aache kutununulia miraa atutengenezee barabara. Hivyo. Kwa majina naitwa Karl Marx Mombasa, ni mwalimu wa Kangunda High School. Na wenye wamepoteza maisha ni bibi ya mwalimu ambaye tunafunza na yeye na mtoto wake ambaye alikuwa anatoka shule. Na hii barabara mara mingi tumeona kwamba haijatengenezwa vizuri ipasavyo. Lakini kitu ningeomba kusema ni kwamba viongozi wa eneo hili wanapaswa kutengeneza na kujali wananchi fenye inastahili, kwa sababu wananchi ndio waliwaweka kwa viti ambavyo wanatumia kwa wakati huu. Na ningependa kusema kwamba lori yenyewe ni lori ilikuwa na furuta ingine nyuma, ilikuwa imebeba mawe. Na wakati mwingi hawazingatii zile sheria za barabara. Ni kwamba wananyanyasa wana pikipiki kwa wakati mwingi. Lakini ningeomba kwamba kwa wakati wote sisi kama binadamu tunastahili kuishi. Na mmoja amekatishiwa ama wawili wamekatishiwa maisha, lakini wakati uchao viongozi wajaribu kuangalia na kuzingatia sheria za barabarani ili waweze kuweka mikakati inayowezekana hii barabara itengenezwe. Kwa miaka na mikaka imeachwa hivyo, imeachwa injikame, ambayo hii barabara inashika Tala, inashika Mwala na inaendelea Machakos na ingine inaenda mpaka Kitui. Lakini ikitengenezwa uchukuzi utakuwa mzuri, na watu wameteseka miaka mingi sana. Ndio wanalalamikia hiyo sheria ya barabara itimizwe na maeneo yote yaangaliwe vizuri, na pesa zote ambazo zinakuja kutoka kwa serikali ziweze kufanya kazi inaweza. Asante sana. Kwa majina ni Bilukungu Matolo. Nimepoteza leo mwenzangu kwa ajili ya ajali kama mnavyoona. Kwa hivyo ni sikitiko kubwa sana kwetu kama jamii ya Kangundo, na tunaomba tu kuwa barabara hii itengezwe ili tuepuke masuala kama haya. Asante. Naam, nimeona kwenye ajali hii mwenzetu ambaye ni mama na mtoto wake wameaga, walikanyagwa kichwa, kumaanisha kuwa hawakuwa na fursa nyingine kuishi. Angalau
Huenda wangekanyagwa kwa hali kwingine tungekuwa na matumaini. Lakini imekuwa ajali mbaya sana na tunaomba jambo kama hili lisirudiwe. Kwa hivyo wale washikadau wote ambao wanahusika, kila mtu afanye kila ambacho anastahili ili tuepuke ajali kama hizi. Asante. Majina naitwa Joseph Mutiani. Mimi ni mkazi wa maeneo haya na ile kisa tumeshuhudia jioni ya leo ni kana kwamba lori ilikuwa inaendeshwa kwa kazi na imeweza kugonga mtu wa pikipiki na ambaye alikuwa amebeba abiria wawili na wakaweza kuaga. Kwa kifupi ile kitu tunasema ni kana kwamba sheria huwa izingatiwe vile inavyotakikana. Malori kwa sababu mchana huwa inatolewa tax wanaongopa kupeana pesa kwa kanjo. Inafaa wao wanafanya kazi mchana na waache ili mambo iweze kufanyika vile ifanyike taratibu. Ndio visa kama hizi ziache kutendeka. Ile jambo lingine hili barabara linakaa vibaya na imekuwa kutoka jadi tukiongelelea na imekuwa ikisumbua wakazi wa eneo hili. Kwa hivyo tafadhali viongozi wa eneo hili washughulikie barabara na tutashukuru sana. Asanteni. Kuja.